Mambo? Mutinda? Unaitwa nani? Jose soka kiasi. Mutinda Mutuko? Okay. Na mimi naitwa William. Sawa. Very good. Uliniona, tulikutana wapi? Eh? Oh, tulikutana kiu, eh? Eh, sikuili ya kupata miti. Tuko ni hapa. Hello, how are you? Very good. Angana nayo kabisa. Usikushinde. Very good. Very good. Very good. Angana nayo kabisa. Umekazana si mbaya. Nikusaidie. Eh? Ama utaweza? Mutuko. Nikusaidie. Eh? Ah, mimi naona unataka kungangana naye mpaka umalize. Very good. Eh? Weka hapa kan hapo, hapa nyuma kidogo. Eh? Hapo. Very good. Bas. Hai, acha nikusaidie na hii. Sasa chukua hii, kaka hii maji. Haya, umefanya vizuri. Okay bwana Mutuko. Pongezi. Eh. Alikuwa anaitwa nani? Makindwa. Eh. Huyo ndo mwalimu wenu. Ndio. Oh, utaenda Kiambani, eh? Sasa nimesema nitajenga hiyo shule yako. Sawa. Naweza kukimbiza mtu lakini saa ile iko alive. Saa hii ilikufa lakini sasa imekuwa preserved. Ndio ikae sasa kama sanamu. Lakini ikiwa alive inaweza kuuma mtu. Zile ni ile inaitwa wildebeest. Eh? Ile inaitwa wildebeest. Sindia? Sasa umeshaona kitu kama hii? Eh. Nini inaitwa nini? King'ani. Okay. Na kwa Kiswahili inaitwa mamba. Okay, nini inaitwa king'ani, eh? Eh? Na it's very dangerous. Naweza kuuma mtu, sio? Naweza kukumea chukuru. Hapa ndio mimi nafanya kazi. Unakumbuka jina yangu? Eh? Na jina ingine? Iko vipi unaitwa? Wewe unaitwa Kevin Mutinda Mutuko. Amen. Okay. Sisi. That's a CC makweli. Yeah. Sasa si tutaonana. Eh? Tutaonana hapa ama kesho? Ndio. Bosi. Tunaomba. Not to. Okay.